Dikimolwa. Eh. Good morning. Morning, Tina. Yes, neta wa Tina. Ikindo wa musembi, ikindo, ni wo. Najo ni kindo. Najo kindo. Ino na kindo. Karibu sana mitambo ni ya Athiani Dikimolwa. Asante. Tuambie tu ambao kedia mwethu kesia. Eh, ni asia mwethu kesia wa Athiani FM pala wewe. We are we move here. No one walk with the one. I can quote a name when you knew. Na in the Trikwati and Yaki, the Lungun, and I can doubt with the fame. Yes. Yeah. To tell me to go and I am no Dikimolwa and I could be Yangoleni brothers. Yes. Angulio brothers. T-boys, eh? T-boys. Brothers. Negusiani, Mosiani, we can know most and you are Omeana, Nikana, we name. Ila neri tiem brothers inene si vinda de mangeva ne muse kuri neva na matumaini na mwekeo. Yes. Kuna ameni epita boys ila ne sai do ne muse wise kuidia. Ine twa boy na kwa ni muse ano ne meusani wa muse wo. Muse wo kuitwa boys ni wa mudemba. Ngo kwa kitu michuna naona pendi ya kwani nailo meter ya brothers. Brothers ni mungu wonde mukwatia ni ya mtu anao boko maimwa. Right. Yes. Na mwinete mwi brothers mianata. Kuna maela na ambaye kikundi kicha kwa na kiambaye na indini 1981 ni kwenye recording ya ambaye isini miaka 41 maybe tu ee na nengi ndio kakweka recording yesu na numeto mbandi inerisi ya mudhemba minge ee yuku magu na mmeta Kalambia mhm kwenye achani mwebe hao na mbatisi ya Kalambia kwa mbatisi ya kumbingi na mwasi ya kuhimo na wasi ya kuhimo ee hei kwa kitu miju, yuku mebinda yu na ambaya kweka recording isi ya kwa mbae 1982 ni wena ambaye kekosi kiuchi angoleni brothers na kita brothers, teta namba kweza na kekosi cha kuperform live na yu ila tu ambaye 1982 tuitho wa nwisi brothers isu ya mwenu medho wa mewa wakumi kamu kabuku manga kakwate si tuwa kambea ngurubu siyaki tuka musupport ya kadhi ya kadhi wa kaithi wonga mjana ono kila mwana muziki edwa hae mita kwa hithane si tuwa yake koja papa kusupport weba peka ndo kane guza ka unundu nyindhi na kilunki kina msemini nene ya yuluwa wea na uthukumi uhuni muthukumi waku ni waka ni weather ena wendi wako ambisi ya wea wake ulani wini na wimu support ii Otuta hamito ende ya muno, bitikilio kaete oyu. Na uthu uthye mundu, ekana na maa kwa wini yu. Kangu nini, wiyane, mudhuko minone wa niweza ena kinea wacha kukilanga. Aka musupport. Kaneka umia wea enda tu. Ilo wabuku mana mundu hii. Niwa ile kuitho wana thayosua kwenda kusupport mwenzako nundu. Hivye aini. Ndoza aini na oyasa wekala amo forever. Sure. Na aini ingi mwaka olika ngurupu ni mena weto suwa wini kana woko ni wangita wona apenya enda kukila mkwati lile wona angini tuenda hatu kaunga miyo studio ukeka recording nzeo uka make sure kedo ni recording yesu ni dee kwa setting nzeo ke namba disi ya mundo susi umesi nzeo akatuwa au lilikana ngule ni brothers yes umundio nejina na tutambito wabikapa huku wakuina rekodi ya kuyambe wadhi waku wambe ni weba nondo tugeta kumanya na Ngilesi Mwendwa nililikananga ya actually the moment mundu wa mention Ngoleni brothers asia ah nola wa Ngilesi Mwendwa Ndukile yes tuambie na weba ni asia ila nambie kwika recording nambie kwika recording nende ni wage kundicha Kalambia boys nina dokumana ite na Kalambia boys ndiesa kwambia ku record mathisi yako ndo Kalambia na alikete 1979 na 1981 niko na ki recording ya kwa yambe ya wathi wita wa kakunzu wa mbili ola waenda gwita ngoko sianda asiambite kweo na itsani liunga likwe swingile wathi weta wa kamulindite kele tukata igu ya komesi ya kutwao kaya kathaa mkangi. Hei, nae ndikumba bau. Noka na reko nambe ya kureko diwa madhi ingi o mbingisi ya mudhemba. Mbaniani, ila mbaniani ya Mombasa. Ila mwala muandikano wa masa. Kwa juna waka endio, ninete madhi mingi ya weekend karuma indo. Na inete vinda, yuni ati anisi. Na we recognize, ala mea nete kuma kwaku. Ni weba wese, na umundi eba.
ni mwana na sauve sio huko akawethia ni matonda kwitha na mbendi sio na ni sorry kuweta manondo ni marehemu tuna John Mutua Muteti kwa kakuku boys wako na mbendi kwako tuna onge marehemu ita wa Arumi wa Kivungi tumuita Nyarobi ni wawa kuna rhythm kwa. Na wangu niete solo na angaina tuwaina mutumia ongeo siwe obo weta wa Jomo Pero uwe ina mugonga stars ni wina ona jini wawa tuko ni ai dhembe na hindi njina na mutumia ongeo weta wa kolo tumuita kolo kana mutunga James Mutunga wa Moli ya obo nake twethi ya watu wengine wewe ndikwe ya kana ini moka hao maendete lakini ya suyo mwona stake angiye na mwono wewe ya kwethi ya tulumani jetu yota anisi ya metoke lakini miasa kuambia ikundisio miasa kuambia ya mwono wisi wando aro nini wa ini ya wadi wake na mba ndia keta wa thombi mwondo lota ina wa inete na nduangi maana vuta na anga angemeta wa mboni loa mboni ni kolosu ya ina kolosu ya mwondo wa ina na kila mtu ni winete ya mwambi mono badi binge mono inete ya mwambi tinondo ngima kwa ona ngima kwa kwa kaiya kaina kwa mwambi na isi kwa kwa mwambi edo na uya imosa ba idio maido kuma yes iyo suwe ai tamta mungu wake balwa yeah lakini alang alsu ni mamie na meka ale na ndoi kama perona ke that's obviously mugunga ti mugunga stars tutaende mono dikini kana otwende ndino onene ne witu mudani wa mundi pena mwambi ati na muyambe ina Ngilesi Mwendwa yune sene ina naku na mnyoka mumbikie kwa bandi yesu ni the otaka sister kana tutuwe sumita ngole ni family kwa kuyu obani nita mewewa mwedu kesia wadi yesu ni wa ngole ni brothers ulati na kendi wa studio sito Ngilesi Mwendwa Ndukile kethi wani wisi undu twaisye mudhe nola twa unje kalusini mudhe na usu mwandu kambula kalusini tuye isani ya wendo mudhe na usu mwandu kambula kalusini tuye isani ya wendo tuwekalile kithe katu yeli wolo ni kuthi kutengu ambiso ninya waku ya kaya nondo wakwa iwe tuwekalile kithe katu yeli wolo ni kuthi kutengu ambiso ninya waku ya kaya nondo wakwa iwe twatabana siandeto siabata kalusini tuya kila niya wendo twatabana siandeto siabata kalusini tuya kila niya wendo nina ikia usini we mwene wati Ngilesi Mwendwa Ngilesi uwe waki yoso isi yotuwa waina nundu nipo maema ina waki wa mwendo ina tina nati wake aka ina karo nati wake aka ina wajua na ti wake Ngilesi ni sio sio kata wethia waji wa guma mwo ni wanguka na yo isi toto wosie sina ila to kina mbadi kana to so bya mbadi so basi ya through experience ya kuona mungu kana kuwa kwiguondo na ila ona ila ogwina kedo na Ngilesi ni to sio kwa na inete na inete ola kwa lakini ndeta wa Ngilesi ito ya masi ito kethia zina kali mono na nini we site ando vita akate nyu ila ngoge lwa mono ne moli ka wa ne mabebange mame yono yumba dimbinge wina si aku musi kwa ando alo kuona maondo alo kuona kwa ku lakini yangi uyeli ando tono tu ya masi ito ando umweta we ando umweta we ando umweta wa na kwa ule diki ati isito njene ya kumutuya kene kindo real chaki kie ni mwesa ni ye wendo kalusini wabu bangu la medho I inya wake mbiso ja unguwa kini kendureli twakomie nsa wendo ni museo funny and it is good wendo ni museo.